na ukethia musiaisia na nina wikwatio ni watinda nesa ni vidangisio ya vika tulike kilunguni cha uiti mudhenyani wa omundi. Nina wikwatio kana chumba cha kukithiwe kicha kwa ila. Tuithi tuwe tuine na nisia mawawu alama kwa taa akana aume na muno muno kwisilanzia nisia usiaiba mwena kwithiwa na infertility kana kwithiwa utena vinya wakwata mwana. Na hindi mudhenyani wa omundi tuma kithelutu wa nenia yulua pap smear na tuona vata wa mudumuka kwithiwa ayikuwa kinukita wa pap smear. Na ndakitali ni watuwe lisi pap smear yo ni chaunundu pap smear iye situa ipaye situa yimwe ya pap smear ya kikamba lakini ndakitali atuwe lisi ya pap smear ni chaunundu. Na mudhenyani wa mundi tuwasile labau tumanye mawawu alama manyika yulu wa kana mundu kwa pap smear. Na hindi nienda umudhocha ndakitali atukedie na tuyende ya nyeni Faith Mackenzie wa Mutunga. Nusiamu no? Kwa masito na Dr. Geoffrey Mutuma animated from Zambes Hospital in South Sea, Nairobi, na eneka kuni kini wa cancer in Cambry. Na ini tanenye mwena olongi, umundi nitu kuwati ya tumane. Ila wewe kwa papu sumia ni chao kimaneka, na usio wa papu sumia ni chao, na cancer la yito wali timana, teka papu sumia ni diva. Na hindi ituo selelebu, mundu ni mwaka sipitali na niwe kwa papu sumia. Tutabie ndi papu sumia yona nasia chao na cancer yiva. Yeah, pap smear ndi na isi taisi muna longi ni testi la jimana muna kwa kila muna muka uonde. Na pap smear teka muna muna kumba muna kwa kumemiaka kumina nana kubika miongo mwanza ne tano. Mboyo kwa pap smear miaka miongo mwanza ne tano na duena cancer of the cervix, relax, you cannot get it. After 75 years we stop. Na pap smear tumana cancer of the cervix. Na cancer of cervix ni cancer ila jipo kwa ka. Ni yo cancer number 2, number 1, number 1 ni cancer of the breast kwa haka, number 2 ni cervix. Cancer of the cervix niyo ituma haka inge madutia nundu wa cancers, who is the killer number 1 of cancers in women. Kwa cancer of the cervix ni TT cancer 0, na ndini wa Cambry ni cancer yume kukunikila kwa ukulikumuno, na ni cancer ni kukunikila kwa ukulikumuno ndini wa Kenya, na ni cancer yipo kwa wingi kwa haka, na muno muno ikuwa ataka kuma miaka miongo 35 kubika miaka miongo 33 na peak age ni miaka 45. Na akainge ala none the men cancer of the cervix jendone na about the pap smear kana moka amesale. Na ila teka pap smear tosa cells sia cervix. Na ila teka pap smear ni tusiasa e cells sila na ndo cancer ni kuya na kwa cells. Na ila teka the pap smear tumana e cells sila ata eka kumana infection like trichomoniasis na candidiasis na bacterial infections ila in the cervix ndio maana ndini ikanze itself since lakini kitu mikina kinetika pap smear ni kumana kana na cancer. Na kwa ndo na ilise kana na kurejea mundeni kana ando ingala mena cancer of the cervix to manatene we kwa pap smear ndo na isi pap smear na kila mbona na ningi tell you now almost 40 pap smears izi no mother from Muranga. Na ni kati wa kando 40 ndio always ndo wacha mundu maka na elema na cancer. 40 women, in fact neka 100 women, at least 4 women will have signs of cancer. Na half of them will have signs of developing cancer later. Half of them talk to me ni ndo anena enough information ya kutabia kana we na cancer lakini isisie. Nundu wa kalote usiwa ka develop cancer. Kwa pap smear ni tunenga a lot of information about mundu moka. Na hizo kitu mina naise kana na kusolengi kana. It's very important. It's the most important test for a woman to be done in Kenya today. Na nicho kitu mi is in terminaka the pap smear na taona wena science ya cancer ni tutapasia. Either wena cancer and is invasive kana zipo na niende na kuyanda. Na ndo isi. Chakeli, yetu kakabisa kana, in the next 5 years, uka develop cancer. Kana, in the next 10 years, uka develop cancer. Na iso kutimi, ila tamina kwekwekwekwekwekwa, papu metabisa mundu moka, uka toku sisi af 18 na meitha andato, nundu kile kwa kila toona, kana uke after 1 year, nundu kila toona, kana uke after 2 years, nundu kila toona, kana uko waka ingi after 5 years. Yetu unenga that report. Kana usitha, you are comfortable na iti sikana mundu moka, so you is safe. Na ila tae dea mundu muka ena invasive cancer of the cervix. Na, nina asia kana aka aingi moka almost 100% on the moka stage 4. Lakini waka papusia nuhu discover wuna stage 1 kana stage 2. Na ila tae ka papusia nuhu dea una cancer stage 1 and stage 2, nili itawaneka wapio. Stage 1, stage 2B.
ita waneka wapyo. Lakini there that with a stage 4 kuita pedha pedina noboa lakini almost 50% maiboa. Mhm. Ejo kutume inaza kana cancer the cervix tuma akainge manduti ya nondo wa cancer in Kenya and all over the world. Mm-hmm. Cancer of the cervix is killer number 1 for women all over the world. Mm-hmm. Now in Kenya is even worse. Na mm-hmm. muno ndene wa ukamba kwito na cancer of the cervix ndene wa kamba kwito ibo kwa winge kitui around town ya kitui na around Makendo. Nini sin because I need to create mono around Kitui town na around Makendo na Mombasa Road is quite common around Kitui. Here in Machakos county is more common around Kangundo. Yeah, so nini si pala cancer ya cervix na je kutumi edwa we musia isa witu na wina thena warume the from pe mini kana edwa ndu mende kundu kundu lakini wata pala ye kwa wingi then wakamba kwito and then wa Makendo around Mombasa Road and Kitui town na around Kangundo Matungulu na Katui na all that place is quite common in those area tisiniki but that's how it is now. Tere dia mundu ena kanza the cervix. Tuzo mbo vitabunda kitali. Yeah. Niwe wawe taka na ni musia semu kona mundu, maybe ya kakwa tuwane kanza. Yes. Na muka mwea ni oke. Okay. Yeah. Pio ndu wetha hata wanya kuisi yeya. Ache. Kanza mbe yisi yeya wa. Ukita kuola kila chodho thea. Na kila chodho thea kanza. The cervix nundu puti ito na kila. Na nusia wakule kule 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 semu no. Kila chozo vya kanza cervix. Niki na cha zi Makendo na zi pala pala zi kwa wingi. Chambe. Ni chambe ni dha wina chana ninge. Na wambe ya kusia atene. Cervix ya ku ita neana, ita na machua, ita na koma. Ni joke to me, andu wala medho ana cancer of the cervix na wala mekala in the rural area. Cancer of the cervix ti common in towns. Nundo andwala me town masiasia na nini na mambe ya usia itina. Ku andwala me doa na kanza usia na masiasia na ningi na mayambe ya usia atene. Na kinu kengi chozo the kanza of the cervix ni infections. Oweni taniende na tunaweti na tawe tomundi. Andwengi me doa na kikoke kuma na ukisa hithia niki unyunga. Na andwengi me doa na infection ya viral infection. Ita wa human papilloma virus. HPV. Human papilloma virus and one the alamedwa na cancer of the cervix medwa na human papilloma virus. So human papilloma virus is directly connected na cancer of the cervix. Na hiyo kutumi matukwano pe na nzanzo ya HPV kwa A2 na aka. Na kukwisia na cancer of the cervix nusio ukaisaidia ni wanengwa vaccination isu ya HPV edwe mwi tukuma miaka kenda kubika mundu muka miaka 55 depending we nengwa vaccine leba na no sio kaza dia nini si inata isa ndone manengo vaccine ya HPV ni ba kile siasa na usi akena tema siasa na mundu mundu akamba pea kama ni mote wa mu na tumalea na si mo malea na masha mekanewe HPV vaccine no metuma makaisa na metuma maika siya na bedwa sino ninge muno. Oende ila kunethwe na zanzo za COVID, coronavirus. Ando manethwa na common complication na matu ya tikatone. Lakini ute mutone corona mundi, withi nani mwingi na munene. Kila mundu nusio, na kila mundu muka, twili tu, muno, tia device ya muno, between miaka kenda, miaka 25, 26, before sexual life. Nundu, HPV kana human papilloma virus, ni positive in over 95% of women. Kuno kila mundu mka wonde pakupi enalo. Kuno sio kaze dia ni wa tona human papilloma virus na ni wa kwa pap smear. Sindu siale itu mauta kwa kanza to of the cervix. Ila yo wa akaingi muno deni wa Kenya na deni wa kamba kwito. Na nicho kitu is important we say dia do ya ndo my kasi aitan. My kasi aitan ninge. Ku izindo na kwesiya. Lakini e pap smear na e vaccine ni tuma utona kwesiya. Ukaze dia nduna kwa rani cancer of the cervix. Daktari tuwelesea yulu wa signs, mawona niyo? Mawu wa cancer. Na muno ya cervix, itu nene. Kini chambe, hindi tiru na wadani kana cancer of cervix, munu paiki dugu edo wakewa, wana kemwe. Na ni cancer si onde. Na hizo kutimi cancer of the cervix, aka onde alame na cancer of the cervix mwaka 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 m
nundu paiki nduga okiwa na service pa yandi ne ku ndu dona kumana indi kila kiendete tu ndu mwana nondo nondo lilaulu no no kwate with amboke wa pepe pande paimbu lakini kanza bindu na kanza na service due sisi na ndu mana no lazima usiwene ni daktari kumanda kana kana kanza la cervix na joke to me kanza the cervix and one them waka message for na kanza service kwa na mbe ni dha peke ndiki kuma kina muka utakusia it are four smelling discharge kana kuze dha peke ndiki kuma kita na muka museo that's the first sign ilengi ni wamina kwa na mundume ukaambia kuwa wana mundume akam wana na mundume ndugwa lakini wena kanza cervix wana mundume waambia kuwa na ukisa ya itumita post coital bleeding waambia kuwa na kila kingi kansa ya ndaya muno wisakitewa ni waambia wa mwasa you lose weight na kila kingi ni wisakitewa ni waambia kuwa continuously tamundu muka anaye na miaka 50 ni wakati ya periods na yambe kuna sporting na sometimes kita huwa all the time na lati muno kita mundu muka ndaye na ndakame na kaingi in fact moka hospitali moka maeza mene ndakame na wadhimo kisida ni cancer of the cervix. Na munozu pae kino nukuiwa. Na pae kino waiwa even a single day. Na joke to me. Pap smear. Indeed nice. It's very important. Na those are the one ila cancer of the cervix. Cancer of the cervix. Wina jo. Pae bando pae imba. Na pae kino wita wakeiwa. Nundu the cancer of the cervix. Iza kuimba. Wisa kwethia. Iza kuimba ukamada. You can't know. Tundumaya nono. Na hiyo atuwa pae kwezi ya ni ya na cancer. Pae kwezi. Sana sana hitu nene ya cervix. Ya cervix ni sinduili. Kanza cervix ni kanza ila itwa na kudela dinwa kena. No kanza ila itwa na kudela dinwa kena. Na ni kanza ila kuma ila nambie kusikuni kila yulu wa kanza. My projection kanandi na isye. Na isye at 2020. Pai mundu muka wa kena ele kutwa kanza of the cervix. Kitha ta nitoosye matambia ala taeta kwasa. Na matambia ala taeta kwasa nele. Papsumia. Every lady, kila mtu magumu on the above 18 years. Pap smear. That's the most important thing. Kila kengi, nila andu ma chai tiwe na andu maete siyasa. Zanzo, la HPV. Two things. Cancer la cervix, ekadela pyo. Uze la onatipo zi ndenu wakamba kuito. Ndenu wa Kenya, ndenu wa Afrika. Umundi, nilio tuma akaingi matutia nundu wa cancer. Ukamba ni kuito, na ndini wa Kenya, na ndini all over the world. Na cancer the cervix, zi kwa wingi kwa ilasi yende yete. Ilasi yende, duweza kuenda mundu mbukwa na cancer the cervix. Nundu meka wa pap smear, lasma, every year. Pe, ngewa, kai mito ngewa ndo masi ya kana mundu mbukwa. Yes, masi ya mundu mbukwa edhiwa na anyanya ingi. Ni itonya kuodho the ya mudbuka kukwata cervical cancer. Exactly. Nundu indi nena ya chakana cancer of the cervix ni transmitted. Ni kwata na uwa in quotes. Nundu cancer of the cervix yeta wani human papilloma virus. Human papilloma virus is sexually transmitted. Lakini over 95% ya haka ni positive for human papilloma virus. Kuundu wazia because I don't have multiple partners, I'm safe. A cancer of the cervix is common on a winner single partner. You can have cancer of the cervix. Cancer of the cervix because human papilloma virus. Now, human papilloma virus ni cause ya cancer ya imudala ya mundu ume, cancer of the penis. Lakini cancer of the penis is so rare, we don't bother vaccinating boys. Lakini wa vaccinate girls, boys will be vaccinated passively. Nundu need the same infection. Ilaja ta cancer of the penis and cancer of the cervix. Ni kwata tuambo vika wiki lungu ni kichambe ni kenda tu wasioke vya ndi tunene cancer. Ile ingi kwata mamudha mamudu mkama usei. Na hindi musea isi hae katu ambikosa uthiumo wa ndatika nini ndukadhiba asani tusioke vete tuende na unene na witu ndhini wa kilungu cha uiti.